Run dialog. Type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open colon. Combo box collapsed. Edit Alt plus O selected. www.g. Selection removed. Desktop list. Recycle bin not meet.google.com/meet-bbb-geek-y and one more page personal-my. Meeting-jacob@gmail.com to join the meeting on Google Meet. Visited link https://meet.google.com/bbb-geek-y. To join the meeting on Google Meet, clickable add reaction button. BB alert camera is starting. Join now button. Meet-other people button. Join now. Oh, out. Loading complete button. Join now. Other people button. Join now. Okay. Clickable call out of region is on. You have joined the call. There are 3 other someone wants to join this call. Someone wants to join this call. Call feature notifications and actions region admit one guest button collapsed open D. Hey. Kuna Joshua mtandao ulikata anaomba someone wants to join this call. Use quote people quote heading level 3 waiting to join. Button expanded waiting to be admitted. Collapsed. Button collapsed 1. Button collapsed waiting to be admitted. Expanded. Button expanded 1. Button heading level waiting to be collapsed. Expanded. Waiting to be admitted region admit all button. Admit all. Dialog. Admit all D. A. Button admit all button. Joshua joined. Hapo nafikiri nimemuadmit tayari. Okay. Lakini pia Mr. Chala tusamee mtandao ulikata bwana. Tunatumia mkongo. Okay. Heading level 2 people. Button mute all. Button at people. Search for people and button heading level 2 people. Mainland. Ni mkongo sio mkondo. Hapo lakini mnanipata? Click to view your full video. Mkonge ni mkongo. Jacob Robert Nico Call button. Tunakupata vizuri kabisa. Tuendelee tu na somo. Okay. Mainland mark clickable mute more options bin Jacob clickable you can't and more options bin Dosbert clickable you can't and more option reframe button. Call feature notifications and nitaka kushare hizi objectives na nyinyi hapa. Entire screen tab control. Entire screen tab selected. Sawa. Find dialog tab SAARE. Out of region call controls region button share screen HS. Meet-BBB-Geek-Y-camera and microphone recording Microsoft Edge region. Choose what to share with meet.google.com. Microsoft Edge tab control. Microsoft Edge tab. Also share tab audio toggle button cancel button. Microsoft Edge tab control. Microsoft Edge tab selected 1 of 3. Microsoft Edge tab property page. Microsoft Edge tab data grid. Also share tab audio toggle button pressed. Cancel button 2 of Microsoft Edge tab window tab selected entire screen tab select Microsoft Edge tab selected window tab selected 2 of 3 entire screen tab selected 3 of 3. Yes, anatufundishana hivi amekuwa. Entire screen property page. Entire screen grouping. Entire screen button 1 of 1. Also share all audio outputs toggle button not pressed. Entire screen grouping. Entire screen. Also share button 1 of 2. Cancel button. Braille note touch plus training. Meet-BBB-Geek-Y-personal-Microsoft Edge window. Meet-BBB- property page. Window grouping. Meet-BBB- also share all audio output. Stop share button 1 of 2. Cancel button to window tab control. Window property page. Window grouping. Meet-BBB-Geek-Y-personal- Braille note touch plus training for SNE teachers. Docx-work button 2 of 2. Meet Braille note touch plus training for SNE teachers. Docx Meet-BBB-Geek-Y window. Clickable call controls region out of region button drag to resize. The return to meet button was removed from the main screen. The main screen now has the usual layout. Your presentation was added to the main screen. Your presentation is on the Jacob Chawala left menu out of Nick Jacob Robert Dosbert Gideon. Button reframe. Button backgrounds. Button reframe. Button menu Jacob button others might see more of your back. Call controls region button turn menu button collapsed submenu you are presenting. Menu button collapsed submenu more options pop button leave call. Out of 3 someone wants to join this call. Someone wants to join this call. Presentation controls menu button collapsed sub call feature notifications and action. Main landmark and pin your presentation from your main screen menu button. Pin Nicodem Diabrasius. Pin Jacob Robert. Pin Dosbert. Reframe backgrounds and effects button. Pin yourself to your main screen menu button collapsed. Others might see more of your background. Call controls region. Turn off camera button. You are presenting menu button collapsed. More options. Leave call button. Meet-BBB-Geek-Y region. This page is accessing your camera and microphone button collapsed. Tumeziona Mr. Chawala. Samahani kumbe nilikuwa nimezima mic. Afu na kujibu. Okay sawa. Tuko 6 Okay, basi kama tuko 6, mimi ninaomba niwakaribishe kwenye training hii. Nilipata ombi lenu
la kwamba mnahitaji kujifunza mambo mbalimbali ya kiteknolojia, lakini hasa mlifocus kwenye Braille Not Touch Plus. Na hili ombi lilifikishwa kwa Mwalimu Lazaro na dada Salome, na nataka kuamini kwamba dada Salome aliwawakilisha tu. Kwa hiyo alifikisha hilo ombi kwa Mr. Lazaro kwa niaba yenu wote, kwamba mna uhitaji mkubwa sana kujifunza mambo ya kiteknolojia, lakini hasa mkifocus juu ya hivi vifaa vilivyoletwa na wizara, na hasa hii Braille Not Touch Plus. Kwanza kabla ya yote, tuipongeze Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutuletea vifaa kwa ajili ya walimu tarajali, yani hawa wanafunzi. Alafu kuna wanafunzi sasa hapa namaanisha wanafunzi wenye ulemavu katika ulemavu wa aina zote. Kwa kweli ni jambo ambalo limetufariji sana, na ni jambo ambalo halijawahi kutokea tangu tupate uhuru, kuletewa vifaa vingi hivi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wamepewa computer, digital voice recorders, wamepewa karatasi, kila mtu. Lakini kwa bahati njema hapo katika chuo chenu hicho, chuo cha walimu Mpwapwa, na vyuo vingine vya walimu ambavyo vinatoa elimu maalum, na kwa maana hiyo vina walimu wa elimu maalum vyenyewe pamoja na vifaa vingine, lakini vimepewa Braille Not Touch Plus. Sasa ninyi kama walimu wa elimu maalum mlioko katika chuo hicho cha walimu Mpwapwa, mmeomba kuelekezwa namna ya kutumia hii Braille Not Touch Plus. Nyinyi mkiweza, ina maana kumbe pia hata wanafunzi wenu hao wasioona wataweza, kwa sababu ninyi mkipata hii elimu, maana yake ni kwamba mtawawezesha wale wanafunzi sasa kuweza kutumia hivyo vifaa, na hasa hii Braille Not Touch Plus katika shughuli zao mbalimbali za kielimu na kijamii. Sawa, sasa kabla sijaendelea mbele zaidi, mimi nijitambulishe. Mimi ninaitwa Mwalimu Jacob Florian Chawala, ni mkufunzi wa chuo cha walimu Butimba, lakini kwa sasa niko chuo kikuu cha Dar es Salaam nikisomea PhD in Education by coursework and dissertation. Nishajitambulisha, ninaitwa Mwalimu Jacob Florian Chawala. Sasa ningependa pia kila mwalimu hapo ajitambulishe mmoja mmoja ili tuweze kufahamiana bwana. Unajua maisha sio darasa tu Maisha sio hizi trainings tu peke yake, lakini kuna maisha mengine zaidi ya madarasa haya tunayopeana. Kwa hiyo ninaomba mwalimu mmoja mmoja hapo ajitambulishe kwa jina, kitu unachofundisha, lakini na experience yako kazini. Lakini pia mtaniambia idadi ya wanafunzi wasioona mlionao hapo katika chuo hicho cha walimu Mpwapwa, lakini pia mtaniambia na idadi ya walimu wa elimu maalum katika chuo hicho cha Mpwapwa. Sasa kwenye utambulisho, taja jina lako, experience yako kazini, tajriba hiyo, tajriba yako, na unafundisha nini hapo katika chuo cha walimu Mpwapwa. Okay, kwa hiyo basi kwa kwanza nianze mimi. Mimi naitwa Mwalimu Salome Ruben Mlaki, ni mkufunzi hapa chuo cha walimu Mpwapwa. Nafundisha masomo ya elimu maalum, hasa somo la uziwi kutoona, lakini nimesoma Bachelor of Special Needs Education kwenye visual impairment. Kwa idadi ya wanafunzi wenye ulemavu wa uoni wanaweza wakafika hapo, tukijumuisha na wenye low vision wanaweza wakafika 13 wale waliokuja ofisini kujiandikisha, lakini wanaweza wakazidi hapo sababu tuna ile takwimu ya wale waliokuja kujiandikisha. Lakini idadi kamili ya walimu kama walimu ambao sisi tumeajiriwa, huko walimu 4, 3 ni wa visual impairment, lakini mmoja ni wa hearing impairment. Lakini pia tuna walimu wengine ambao wao wanajitolea, ni wameajiriwa na chuo wenyewe, wako 5. 4 ni wa visual impairment na mmoja ni wa hearing impairment. Lakini leo hapa katikati tuna mwalimu ambaye ni mkufunzi wa hapa chuo cha walimu Mpwapwa ambaye ana ulemavu wa uoni, ambaye ni Mr. Teresfori Haule, nadhani unamfahamu. Naye yuko kwenye semina hii anajifunza na yeye. Siku ya leo mwalimu mwajiriwa kwenye idara ya elimu maalum niko peke yangu. Wenzangu wameenda kwenye ufuatiliaji wa wanafunzi kwenye single lesson, lakini naamini wakitoka huko watajoin meeting. Kwa ukiona mtu amerequest basi ujue ni mmoja wao, naomba umaccept, kwa sababu wako shule za jirani kufuatilia wanafunzi walioenda kwenye single lesson. Nadhani hapo baadhi ya maswali ulioniuliza nimeyajibu.
Labda niwakaribishe wenzangu sasa hawa waliopo hapa ambao wengi ni wale wanaojitolea, wakusalimie, wajitambulishe kwa majina yao. Asante sana. Yes, karibuni walimu, karibuni wakufunzi, mjitambulishe. Mwalimu anayefuata mkufunzi, karibu. Asante. Majina naitwa Mwalimu Jacob Robert, ni mwalimu wa wasioona. Nipo hapa Mpwapwa, ninafundisha VI Vision. Nina wanafunzi 101, wanafunzi 7. Wanafunzi watatu ni toto na hao wengine ni low vision. Napenda kufahamu za NVDA. Asante. Mkufunzi mwingine. Asante. Mimi naitwa Mwalimu Joshua Jackson Nasari, mhitimu wa chuo cha Dodoma mwaka jana. Nipo hapa nafundisha somo la uziwi kutoona pamoja na braille au visual impairment. Asante. Mwingine karibu. Asante. Kwa jina naitwa Kaibi Shaibu Mtokwa, ni mkufunzi wa muda chuo cha walimu Mpwapwa. Nafundisha somo la uziwi kutoona. Mwingine aje. Asante. Kwa majina naitwa Happiness Diocles, nafundisha visual impairment. Asante. Unafundisha visual impairment, ongeza sauti. Visual impairment kwa lugha ya Kiswahili. Okay. Anafundisha visual impairment. Sawa. Bwana Chawala, mimi naitwa Aule. Ni braille user tu kama kawaida kufunza. Okay. Bwana Tressful Haule. Okay. Haya, mwingine. Mmoja ametoka, ameitwa kidogo, asije atajitambulisha. Okay. Amepata dharura kidogo, ndio maana tu kwa sasa hivi mmoja amekati yetu amepungua. Yule Amos amepungua. Okay, sawa. Ila atarejea. Haya, sasa kila mtu ana hiki kifaa cha Braille Not Touch Plus. Ingependeza sana kama lakini kipungua basi. Ingependeza sana kila mtu awe nacho Kwa hiyo fanya utaratibu hapo ili kila mtu awe nacho. Bwana Tressful Haule lazima awe nacho huyo, yani asikose. Kuna kilichobaki? Ziko ngapi kwani? Zimekuja 6. Hapo umeleta ngapi? Azikuja 4, ziko 6. Kule umeacha ngapi? Sababu at least ungeleta zote sasa, sababu amesema kila mtu awe nacho. Kila mtu awe nacho. Huyo bwana Haule asishare, anatakiwa awe nacho yeye peke yake. Kachukua basi kimoja. Kachukua vilipobaki. Tunaomba dakika chache aende akavilete vilipobaki. Tunavyo 6. Tulijua tunaweza tu kushare, kwa hiyo tukaja navyo tu. Hapana. Yaani ingependeza kila mtu awe na cha kwake ili tuende sambamba. Sawa, ngoja basi tupe tu, usiondoke. Tupe dakika chache tu. Nipo. Leo nipo kwa ajili yenu. Asante sana. Bado kimoja. Kwa hiyo hapo manake kuna mmoja atakosa hamna shida, atashare, tuendelee tu. Haya, sawa. Sasa tunaendelea Sawa. Kwa hiyo mko 6 sasa hivi Kama vile tuko 6. Mko 6 Na hakuna mtu niliyomwacha nje ambaye sijamuadmit hapo. Hapana. Okay, sawa. Basi tuendelee. Tuliishia kwenye utambulisho na nikauliza ikiwa kila mtu ana kifaa, na hatimaye sasa tuna vifaa 5. Hii maana yake ni kwamba somo letu la leo linakwenda kuwa ni la vitendo zaidi. Theory itakuwepo kwa lengo la kukuongoza, lakini vitendo zaidi. Sawa kabisa. Sasa nataka kuona participants objectives katika somo hili la Braille Not Touch Plus. Nataka kusikia mtu mmoja hapo, mkufunzi mmoja aniambie yeye kama mkufunzi amelenga kujifunza nini au angependa ajue nini kwenye hiki kifaa. Unaweza kaanza dada Salome hapo. Sasa kwa sababu unajua tumekaa mbalimbali, ningesema za jumla kama idara na kwa nini tuliomba. Okay, haya, sema. Cha kwanza tunatamani kujifunza jinsi ya kutumia, kwa sababu unapoletewa vifaa vya kiteknolojia kama hivi, ina maana unatakiwa uweze kuvitumia. Tena sasa sisi kama walimu, ili tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu wasioona na wenyewe waweze kutumia vifaa vya kidijitali. Dunia sasa hivi imebadilika, mambo mengi yanafanyika kwenye dijitali, na ndio maana hata serikali ikaona ituletee hivi vifaa. Kwa moja kabisa ya sababu, cha kwanza tunatamani kujua sisi kama sisi namna gani vifaa hivi vinatumika, lakini pili tunatamani kujua ili sasa tuweze kuwafundisha wanafunzi ni namna gani wa kutumia hivi vifaa vya kidijitali ambavyo vimeletwa hapa chuoni. Viko vingi, lakini tumeanza na Noteka na programu ya NVDA. Lakini tumeletewa vifaa vingi ambavyo vingine tumeshajifunza kwenye internet, tumeweza kuvitumia, lakini kidogo changamoto imekuwa kwenye hiki na
programu ya NVDA kwa sababu ya zile shortcuts nyingi, na kwenye mtandao hamna shortcuts. Yaani maelezo kidogo yanakuwa contradictory, lakini sababu kubwa ndo hiyo. Tunatamani kwanza tuweze sisi wenyewe kuviaccess, tusiviweke tu kule resource kama maonyesho kwamba vifaa vipo lakini hakuna mtaalamu anayeweza. Hiyo ndo sababu kubwa. Sawa, na natumaini pia umeshawawakilisha na wengine. Kama kuna mwingine mwenye sababu tofauti, jamani, sababu au jambo lolote ambalo unataka ujifunze kwenye hiki kifaa. Je, unataka kujifunza nini? Kuandika? Yaani wewe tamaa yako, yani kama mkufunzi binafsi ungependa ujifunze nini? Unataka kujifunza nini? Labda menus peke yake? Au unataka kujifunza nini? Elewa. Nimeelewa swali lako. Mimi nataka kujifunza menu, nataka kujifunza kuandika, kusave. Nataka kujifunza ni namna gani I can incorporate this note taker kwenye teaching and learning, kwamba mimi naweza nikaandika maybe materials kwa maandishi ya kawaida nikaya save labda kwenye kompyuta yangu, na namna gani I can share them na mwanafunzi ambapo anaweza akayasoma yeye akaaccess kupitia hii note taker. Lakini pia natamani kujua namna gani ya simple maintenance zake in case italeta changamoto, maintenance zake ndogo ndogo, so tuweze kuaccess ile menu, tufahamu saving, kusave, kuandika, kufungua mafile, kufungua folder, folders, kuaccess, kudelete, each and everything. Lakini pia incorporation ya hiki darasani, namna gani sasa mimi naweza nikakitumia kama zana ya kufundisha darasani. Lakini pia mbinu sasa ya kumsaidia mwanafunzi ajifunze na kadhalika. Hiyo ndio shauku yangu mimi hapa. Najua wengine kama kuna mwenye tofauti. Yes, nina imani kila mkufunzi ana shauku yake hapa. Anataka hasa ajue nini humo. Dennis Fori huyo. Karibu. Nyie wengine, Jacobo, una sababu tofauti? Joshua, sababu nadhani zinafanana. Okay. Sawa. Sasa that being the case, malengo yenu yanafanana na hiki nilichokiandaa, na kwa namna mlivyotamka hapo naona tutakwenda sambamba, kwa sababu hapa mimi nimesema kwamba goal, yani kwamba lengo kuu la kujifunza kifaa hiki ni kwanza kukielewa, uweze kukielewa hiki kifaa, kwanza uweze kukielewa kama electronic braille note taker, lakini pia uweze kukielewa kama tablet. Lakini unakielewa kama tablet kwa lengo gani sasa? Kwa lengo la kwanza wewe mwenyewe ukielewa, lakini hasa kwa lengo la kuwawezesha wale wanafunzi wanafunzi wasioona na wao waweze kukitumia katika shughuli zao za kielimu au za kitaaluma na za kijamii. Sawa Lakini kuhusiana na malengo mahususi ya somo hili, hapa kuna malengo 11. Kuna malengo 11. Hadi kufikia mwishoni mwa somo hili tutaweza kueleza au kufahamu umuhimu wa Braille Note Touch Plus. Tutaweza kufahamu umuhimu wa Braille Note Touch Plus kwanza kama standalone device, lakini kama remote device. Wewe kama mwalimu ukiweza kufahamu umuhimu wa Braille Note Touch Plus, utakuwa una uwezo wa ku make sense of the device. Yaani unapofahamu umuhimu wa jambo, unakuwa una make sense, unakuwa unaona umuhimu wake, lakini pia hata ile motivation ya kujifunza inakuwepo. Lengo la pili ni unpack, yani unpack hii Braille Note Touch Plus. Tunataka tufungue hiyo Braille Note Touch Plus, yani tufungue hilo box hilo la Braille Note Touch Plus ili tujue humo ndani kuna nini. Sio kuifungua kwa bisibisi, sio kufungua hizo nati zake, hizo screws zake. Tunataka tufungue tu box ili tuweze kuona yaliomo. Nasema fungua tuone yaliomo, si ndio? Katika somo hili pia na sisi tufungue ili tuweze kuona kilichomo ndani ya box lililohifadhi Braille Note Touch Plus. Lengo la tatu, tutaweza kuelezea muonekano na hasa muonekano wa nje wa hii Braille Note Touch Plus. Tutaweza kuelezea juu ya hiyo carrying case, lakini pia tutaweza kufahamu kimfuko kilichotumika kubebea hiyo au kuhifadhia hiyo Braille Note Touch Plus au kutunzia hiyo Braille Note Touch Plus. Lakini pia tutaweza kufahamu umbile la juu, top face, umbile la juu la hiyo Braille Note Touch Plus. Lakini pia tutaweza kujua umbile la upande wa kushoto wa Braille Note Touch Plus inaonekanaje. Lakini pia tutaweza kuelewa upande wa kulia wa hiyo Braille Note Touch Plus inaonekanaje. Lakini pia tutaweza kuelewa upande wa nyuma wa hiyo Braille Note Touch Plus. Lakini pia tutaweza kuelewa pia hata upande wa mbele wa hiyo Braille Note Touch Plus. Lakini pia tutaweza kuelewa upande wa chini
kuna nini huko. Lakini pia tutaweza kufahamu uwepo wa Bluetooth kwenye hicho kifaa, lakini pia na uwepo wa USB na uwepo wa Wi-Fi. Hilo ndio lengo letu la 3. Lengo letu la 4, tutaweza kufahamu namna ya kuchaji hii Braille Note Touch Plus. Lakini lengo la 5, tutaweza kufahamu namna ya kuwasha na kuzima hii Braille Note Touch Plus. Lakini pia tutaweza kufahamu namna ya kutumia, kuna kitu kinaitwa standby mode. Tutafahamu standby mode ni nini. Lakini pia tutaweza kufahamu namna ya kurambaza kwenye Braille Note Touch Plus. Namna gani tunaweza tukarambaza kwenye hii Braille Note Touch Plus kwa kutumia keyboard mbalimbali au first letter navigation. Na hapo utagundua kwamba kumbe Braille Note Touch Plus ina keyboard nyingi. Ina keyboard kama 4 hivi. Keyboard ya kwanza ni hiyo ambayo unaiona hapo juu, lakini anyway usiconcentrate sana kwa sasa, tutakuja kuigusa baadaye. Kwa hiyo tutaweza kufahamu namna gani tunaweza tukarambaza Braille Note Touch Plus kwa kutumia keyboard au first letter navigation. First letter navigation ni urambazaji kwa kutumia herufi ya kwanza ya either file, folder au program. Sasa lengo la 8, tutaweza kufahamu namna ya kurambaza, kufikia, kufungua na kufunga menus mbalimbali zilizoko ndani ya Braille Note Touch Plus. Yaani Braille Note Touch Plus ina menus kadhaa. Sasa sisi tutajifunza namna gani tunaweza kurambaza, kufikia, kufungua, kufunga hizo menus mbalimbali. Ambapo hizo menu tutaona main menu, ile menu kuu, kuna menu items, kuna running applications, kuna all applications, kuna custom menu, kuna context menu, kuna contextual help, kuna notification shed na user guide. Sawa Ina maana kwamba hii Braille Note Touch Plus pia ina user guide yake. Ina mahali ambako unaweza ukajifunza zaidi juu ya kifaa hiki. Lengo mahususi la 9 ni kutumia sasa programs mbalimbali, kutumia applications mbalimbali, programu tumizi mbalimbali zilizojengelewa humo ndani ya Braille Note Touch Plus, lakini nyingine ni third party, yani zimetengenezwa na watu wengine, na hapa tutazichagua kwa sababu ziko nyingi. Kwenye Braille Note Touch Plus kuna programs nyingi, nyingine ni zile ambazo zimejengelewa moja kwa moja ndani ya kifaa hiki cha Braille Note Touch Plus, lakini nyingine ni third party, yani zimetengenezwa na watu wengine na pia zinaweza kusakinishwa ndani ya hiki kifaa cha Braille Note Touch Plus. Kwa hiyo programu hizo ni keyword. Keyword hii ndio programu ile kwa lengo la kuandikia. Kwa hiyo wale wote ambao wanatamani kuandika, kusave, kuselect, kucopy, kucut keyword, itakuwa ni program tumizi itakayotumika kwa lengo la kufanya word processing. Kwa hiyo hii ni word processor ambayo kwa Kiswahili tunaita programu andishi. Programu ambayo sana tutaitumia kwa lengo la kuandikia na kufanya kazi zote zinazohusiana na mambo ya uandishi. Pia kuna Keymail. Hii ni programu tumizi kwa lengo la mambo ya email na kuseti kifaa chako kwa lengo la kukipa email address, unatumia hii Keymail. Lakini kuna Keyslides. Hii ni application kwa lengo la kusomea au kufungulia PowerPoint slides. Mwalimu umeshatengeneza slides zako, sasa unataka kuzisoma slides zako ambazo tayari umeshazitengeneza. Kuna wakati ungependa kupresent au kuwasilisha material yako au hicho unachokifundisha kwa kutumia slides. Basi kumbe hata hii Braille Note Touch Plus inaweza kusoma slides kwa kutumia hii Keyslides. Lakini pia kuna Google Chrome. Google Chrome hii ni browser kisakuzi hiki. Nafikiri kila mtu anacho kwenye simu yake, lakini pia kuna wengine wamesakinisha Google Chrome kwenye kompyuta zao. Kwa hiyo kuna Google Chrome, hii inatusaidia kutufikisha kwenye internet na tovuti mbalimbali. Google Chrome ni programu tumizi ya watu wa Google hii. Hii ni third party application, lakini hii inatumika kwa lengo la kukufikisha kwenye masuala ya internet na websites, tovuti mbalimbali. Lakini pia kuna Keylist. Keylist hii ni application kwa lengo la kutusaidia kuhifadhi contacts za sikano yako. Yaani hapo kwa kadri tutakavyoendelea kujifunza, tutajifunza namna gani ya kuseti kifaa chako kwa kutumia akaunti yako. Na ina maana ukiseti kifaa hicho kwa kutumia akaunti yako, basi maana yake majina yote yaliyoko kwenye simu yako yote yatahamia kwenye hicho kifaa. Mnanipata hapo? Tunakupata. Okay. Keylists hii ni kwa lengo la kuhifadhi contacts mbalimbali, lakini pamoja na kwamba kifaa hiki kina uwezo wa kuhifadhi hizi contacts, kwa bahati mbaya huwezi kukitumia kupiga simu. Lakini pia kuna programu inayoitwa Keyplan. Hii ni programu ambayo itatusaidia kushughulika na masuala yote ya kalenda. Kalenda. Na kwa kuwa ni kalenda, basi maana yake kitakusaidia kuweza kupanga matukio yako mbalimbali au mambo yako mbalimbali kwa
wakati kufuatia kalenda inayoonekana hapo. Lakini pia kuna kamera. Kila mtu anafahamu kamera hii sana. Ukiachana na lile lengo kuu la kupiga picha, tutakuwa tukiitumia sana hii kamera kwa lengo la kuskani documents. Tutaskani documents. Hard copy inaweza kawa ni kitabu hivi, unakiskani halafu unakuja kuweka hiyo material ulioskani kwenye hiki kifaa, na utaweza kusoma hiyo scanned document kwa kutumia KNFB reader. Kuna programu iko hapo kwenye Electronic Braille Note Touch Plus, tutakuja kuiona. Lakini pia kuna saa, yani clock. Hii saa imekamilika kweli kweli, kwa sababu humu ndani kuna masuala ya timer. Kuna wakati unaweza ukataka kusema okay, sasa hivi nataka kupika kitu fulani. Hiki kitu nakadiria kinaweza kikaiva kwa muda wa nusu saa. Okay, kwa hiyo ngoja ni set hii timer hapa, ili ikifika tu nusu saa basi naweza nikaashumu kwamba sasa kitu changu kimeiva. Lakini humu ndani kuna stopwatch na vitu mbalimbali, tutakuja kuviona tukifika huko. Lakini pia kuna key files. Hapa sasa tutajifunza zaidi juu ya file management, mambo ya file manager, namna gani unaweza kumanage mafaili yako, kuweka faili huko, kuhifadhi faili, kutengeneza folders. Hii key files ni sawa na file manager iliyoko kwenye simu yako au kwenye kompyuta. Kuna kitu kinachoitwa file explorer. File explorer ni file manager, lakini nadhani mnafahamu zaidi juu ya file manager iliyoko kwenye simu yako. Kwa hiyo humu ndani ndipo tutakapojifunza namna gani ya kuweza kumanage files. Nikisema kumanage files, maana yake ni kuhifadhi faili zako, kucopy, kucut, kurename, kudelete, namna gani unaweza kufuta faili, namna gani unaweza kulipa jina jipya hilo faili, namna gani unaweza ukakata ukalinakili hilo faili, namna gani unaweza kulibandika, yani ukapaste hilo faili, namna gani unaweza kutengeneza folder. Nilimsikia dada Salome anataka kujua namna gani ya kutengeneza folder hapo. Kwa hiyo kwa kutumia key files utaweza kujifunza namna ya kufanya mambo haya. Lakini pia kuna Easy Reader Plus. Hii ni programu tumizi kwa lengo la kusaidia kusoma vitabu, program kwa lengo la kusomea vitabu. Lakini pia kuna Key Updater. Hii ni application ambayo unaitumia kwa lengo la kusasisha kifaa chako hii Braille Note Touch Plus. Key Updater ni kwa lengo la kuupdate hiyo Braille Note Touch Plus, inahitaji kuwa updated, kusasishwa. Lakini pia kuna Key Calc. Hii ni calculator. Calculator, kikokotoo. Namna gani unaweza ukapiga hesabu kwa kutumia hii Key Calc calculator. Ukitaka kupiga hesabu zako hizo, ziwe za kisayansi au za kawaida, basi unatumia hii Key Calc, na unapiga hesabu kwa kutumia keyboard yako hiyo ya Braille na Braille codes mbalimbali. Lakini pia kuna Keygraph. Keygraph hii ni application kwa lengo la kusaidia kuchora graphs mbalimbali za kimahesabu. Namna gani unaweza kutengeneza graphs mbalimbali za kimahesabu, za kihisabati. Lakini pia kuna KeyBRF. KeyBRF, tuko pamoja hapo Yes, kuna KeyBRF. Hii ni programu ambayo itatusaidia kutengeneza na kusoma fomati mbalimbali za Braille, za faili za Braille. Siku hizi kuna format za Braille kama .brf, kuna .brl. Nafikiri kwa wale ambao wanadili na Emboza wanafahamu vitu kama hivi. Sasa na huku pia kuna namna ya kuweza kutengeneza files za namna hiyo kwa kutumia hii program tumizi inayoitwa KeyBRF. Namna gani unaweza ukatengeneza Braille files, files mbalimbali zenye format ya Braille. Lakini pia kuna keycode. Hii keycode ni kwa lengo la kufanya coding. Kwa wale ambao wanahitaji kuwa programmers, basi kuna keycode kwa ajili yao. Unafanya coding kwa kutumia Python kwa mfano. Wanajifunza namna ya kutengeneza programu zako mbalimbali. Keycode ni application ambayo inatumika kwa lengo la kufanyia coding, kwa lengo la kutengeneza programu tumizi mbalimbali. Na hasa hii keycode imetengenezwa kwa lengo la kutengeneza programu za Python. Python ni moja ya lugha ya kiprogramu inaitwa Python. Kwa hiyo utaweza kutengeneza programu zako mbalimbali, lakini kwa kutumia lugha ya Python. Yaani wewe kama mtumiaji unaweza kutamani, bwana mimi nataka kutengeneza programu fulani. Sasa nitumie nini? Wenzetu watu wa kompyuta wana programu zao mbalimbali. Huku je, basi wakaamua kutengeneza kitu kinachoitwa keycode. Lakini pia kuna key recorder. Kuna wakati mwanafunzi anahitaji kurekodi materials, kurekodi hicho unachokifundisha wewe mwalimu. Kuna wakati ungependa uweze kurekodi materials mbalimbali. Wewe kama mwalimu ungependa uweze kumrekodia labda mwanafunzi masomo mbalimbali, au mwanafunzi anaweza katamani kukurekodi darasani. Kwa hiyo anafanyaje hapo? Anatumia hii key record. Lakini pia kuna programu tumizi inayoitwa Braille Terminal. Braille Terminal hii ni programu inayotumika kwa lengo la kuunganisha kifaa chako hicho cha Braille Note Touch Plus na vifaa vingine kama vile kompyuta na sikano, yani simu. Na unaweza ukaunganisha either kwa mtindo wa Bluetooth na kwa mtindo wa USB.
cable. Kama mnakumbuka mwanzo nilisema unaweza ukatumia kifaa hiki as a stand alone device, yani unakitumia kifaa hiki kama chenyewe kilivyo, lakini pia unaweza ukakitumia kifaa hiki kwa kukiunganishia na vifaa vingine. Kwa maana hiyo ukifanya hivyo, basi utaunganisha kifaa hiki cha Braille Note Touch Plus kwa kutumia either Bluetooth au cable ya USB. USB kirefu chake ni Universal Serial Bus. Kwa hiyo utaunganisha, na hapo kifaa hiki sasa kitatumika kama Braille display. Kwa mfano umeunganisha na kompyuta yako, sasa utakuwa unasoma hayo yaliyoko kwenye kompyuta kwa Braille kwa kutumia hiyo Braille display iliyoko hapo chini ya hicho kifaa cha Braille Note Touch Plus. Ukiangalia hapo unakuta kuna Braille ziko hapo chini zimefanana kama mwa zile za mkato. Yes, sasa hizi huwa zinakuja kufanya magic, zinakuja kufanya maajabu, yani wakati wa kusoma material yako kwa mtindo huo. Huwa zinabadilika unapokuwa ukisoma material yako. Braille Terminal hii ni application kwa lengo la kuunganisha kifaa chako either kwa njia ya Bluetooth au kwa njia ya USB, lakini hapa ni hasa kwa lengo la kukifanya hiki kifaa kiwe ndio Braille display. Yani unaweza kuunganisha kifaa chako hicho na kompyuta au na sikanu, yani simu, na ina maana kifaa hiki sasa kinakuwa Braille display. Unakuwa unatumia hizi cells hapa kusoma files zako mbalimbali zilizoko kwenye vifaa vyako tofauti kama vile kompyuta na simu. Lakini pia kuna settings kwa lengo la kusanidi vitu mbalimbali kwa lengo la matumizi yako. Lakini pia kuna settings. Hii ni application ambayo itakusaidia kuset vitu mbalimbali kutokana na malengo yako. Lakini pia kuna Google Play Store. Kumbe kifaa hiki pia kina Google Play Store. Kuna Google Play Store. Kumbe kifaa hiki pia kina Play Store kama ile ambayo umeizoea kwenye Android kwa lengo la kwenda kutafuta applications mbalimbali na kuweza kuzisakinisha hapo kwenye hicho kifaa chako. Kwamba unaweza ukainstall programs mbalimbali za Android ambazo pia ziko kwenye simu yako au hata zile ambazo haziko kwenye simu yako. Zile applications zote ambazo unahisi kwamba hizi zinafaa kwa matumizi yangu. Ina maana hapa namaanisha programs kama vile WhatsApp, unaweza ukainstall Microsoft Copilot 365. Unaweza ukainstall program yoyote ile unayoifikiria ambayo iko kwenye Play Store. Unaweza pia ukasakinisha humo ndani ya hiki kifaa. Sasa ziko programs nyingi. Hizi ni baadhi tu, lakini tutaziona zaidi kwa kadri tutakavyokuwa tukiendelea kurambaza hii Braille Note Touch Plus yetu. Kwa hiyo hizo ndizo baadhi ya applications. Lakini hapa kama nilivyosema, tutachagua tujifunze applications zipi. Mnaona zilivyo nyingi hapo. Wote mnanipata? Wote tunakupata. Lengo la 10 tutajifunza namna ya kutumia computer braille. Unajua sasa hivi kuna brailles mbalimbali kuna braille format mbalimbali Nyinyi mlipokuwa chuoni zaidi mmejifunza hii braille ya Kiswahili, lakini kuna braille ya Kiingereza, lakini hamjajifunza braille nyingine. Kama vile kuna UEB, kuna Nemeth braille na nyinginezo, lakini ikiwemo hii computer braille. Hii computer braille utajifunza kwa sababu gani? Kwa sababu ndio itakuwa ikitumika sana katika uandishi wako na katika kupiga hesabu pale kwenye calculator. Utaona namna gani ilivyo rahisi kupiga hesabu kwa kutumia computer braille kuliko kwa kutumia braille nyingine. Na lengo la 11 tutajifunza namna gani ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza kwenye kifaa hiki cha Braille Note Touch Plus, na namna gani tunaweza tukarekebisha au tukasafisha hii Braille Note Touch Plus na kuifanya iweze kufanya kazi vizuri. Device maintenance na troubleshooting. Yani hapa tutajifunza namna ya kufanya maintenance, namna ya kusafisha kifaa chetu hiki na kukifanya kiweze kufanya kazi kwa urahisi zaidi, namna gani unaweza ukakiupdate, ukakisasisha, namna gani unaweza ukatafuta suluhu za matatizo mbalimbali yanayoweza kujitokeza kwenye kifaa hiki. Sasa hayo ndio malengo yetu 11. Hello.